Mbawele kuwanga muko belida, Uganda Lifestyle, Zee Salina Sif, ndi ne Mutebi Mahadi. Tuline edigeki visali, atene Rose Constructions, wali konekti msambu, mnana mnana, shana mnana, msambu wa mchenda mtano. Wakuile kuwa gina kuya mbako mbi akuzimba, ako specifically wako kukawo, niwajio kuwanga wakuyamba. Kimswaga yejusa okupangira yafunye Sk Mbuga. Muganda. Agamba nti mutuufu. Byonna byonna bye yayitamu. Kyayika yeenenya. Agamba mutuufu gwansinga. Okubanga napangira omuntu munnaye gwe ndowooza nti yali asobola okukyusa obulamu bwa munnange obwa muganda wange. Olwo ate byayonooneka bwonoonezi. Omuze gw'okupangira abantu bannaabwe. Muko na lafuka muka muko nyambila mwanyoko simanya bichi ima sista wabichina hivila mulamu umutu wakusanga ni mkana natengo kuita umu mulamu umutu wakusanga natengo kuita umu muko wapamu nakasenu gala yaka yakola chi haja kutu yamba abamu bagena nyo kusa ili gama atuono singamu utela umu mwanyinazi singamu wa muganda wangi akasenu kagena kola chi kagena kwa hii ingila o katibi nebisele bisinge ili wachi nchale mzamu kwa kitha love ino bed out of one with consent. Because there have been a lot of implications. You never told me binge. You never called me a single meter very young man, but you can put it out. Hey, yeah. What me done? I tell Veronica, yeah, single man. Yeah, Mugan's one Muguan. She's my friend. You will watch her single blonde in Mossy. Nay, young man, but to kill the young man, but to kill the so good. Them said, maybe. She's my friend. You will watch her single blonde in Mossy. So the young average in twitch, kind of kids are more so copangida or movie. I love going to jail for Nida. If you ever move it, I'll be out of bed because of love. Yes. Quite wait till I just am going to go to Pangi. I'm going to go to the waffle. Younger Martin, because I'm from Uganda. So I'm still not thinking. Then when you be a saga, I just want to go to the waffle. Wasaji wamitaka mtumeza. Wamiseza wagana. Wamitaka waliya. Yaona. Wasaji ayuchanzije. Enamuka sente. Ndinga mimi ndiye ko byakusaga. Ngamba ne imyaka jolimu atofra yo muchara. Kajika yafe tu yamya fibya boli jo neza kanjo ni yawasani. Ne mugamba ne yabanga iza kanja. Yabanga iza kanjo ndi yawasa. Eh. Wode wona yali akola science. Ngamba inani mtu wange. Yali amusiba na. Wasaji chapu mono. Wasaji chapu mono mwana muwala. Yeye mkuu na sasa kusenga kuvawali, soka isipolo cha yonna, abamu baba mkuu nonga baba tu baba singo sewaze, niko na yamani, abamu baba partners, aningo sasa jetu inchoiwa partners, tuwe riani na bichi, na chima chanya, ni yangu chini, tayari nchi akumani yego kula bidhaa, kuzi nzima tu amu banda teyamanya, banda we na mkuu kama mnyo, mahadi, lasu ni mahadi wada teyamanya, wote tega, nzima kumani, teyamanya mahadi wada. And that is what I want to have money. What that? And you go at that. That's what you need. So that's what I want to call game to get the network. I want you to go to music is an abichi. Watch it again. So Sagane, so that to Kimswaga. You have been an ace king arose. Just say me a rich man is set away as a quanabichi. Now you want to have a more of Banga Mugaga. Muzoko Kuachara Guamzari Wam. Muzeko to respecting abachala. Ataku bagaga chiitidida. Muzeko to respecting abachala ngakugwe ogobute etonda. Ole mtu ga demafu linga sema bate etonda. Ngazimu tesa siyangi na kunoma. Ataku bagaga chagenzo. Bachitegeera. Bagatebeguya. Natengi na kunoma bishya gamba genda. Obochitegeera. So chikucha byonna rabu ngai bade kunyonyola. Nabya to panozi kosage. Nofuna omuntu wo nogwa mu mitawa anajo. Nojo bakaminga ngakugwe. Ebintu byaba banyaga. Banyoko mwanyoko mukomuko muganda wo bya kabicha aliyo ate binji mwanyi na zefu nila mwanyoko muganda umfunya mwanyoko ate love ya fuka expensive ate chi ili be hard to find okusanga lapo wadanga kwa mwezuri ndesi chamu. That's why people meet on Facebook or Instagram ndo wakati love kwa tuwa jisanga bagiza kama kubo gondawa gaso kageda wakwa kumita wana katiku yu wabe nyonga umanyi ila mwala wakuwasa na yemfu niyomu wana. Tinayo chanji nazi. Eyo, chitekeira. Ni ye umwalo mguwa hako, apaka genda buweru. Kuteka ufumbwa miaka kumi mmaso mulimu inamu ya gara. Walu na abamu wa gamba, nina waka kadika, nganonye zo mkazi, kaka nuwe kali. Kati mulimu ya biemfuna. Ya binja, tuwa ini, mwiji. Kati nga Sk Mbuga, unama ya tae, nze Kimswaga.
singa mufunira ekintu nga kyange njakuba ne meta iza nokumpe motoka bozitegera nazo kumpu shinga bwati mu ka business kange so embere ne mu atoro mu Uganda ekyali bonyo because abachala kubanga nabazadde benyindi bachikola ya kaisha ya abachala iyo ibazala wanyo tubigenda bichuka buchozi babara banga soso binga baba dazo ni pamoja kwa sinya za desukali watu kule vibozi wewe tu ngwacho mwana utaba bakadaga oba winikiza ni wagaiti za department ngwacho obali amusaje mtu arati mufunamu watu kama ati za de winikiza za de president za de Halima ndaka ino mtu sawangu le midaga bali ne yesu kali ndabi gwira musukali ndoze ye yishiralweyo ne kadaga bage nakuleta sukali sukali owa mwe bwafuna musaje mtu arabiki nedda sukari ni kadaga waleta akasona akateka walinga kadaga bale ukubuza kwa kwaje wende woze yo ndi msaji amwasala mishiri ndesikiza byo bintu zara mwana educate her ajafuka mchalo wa amani ajafuka sukari yake nyinyi mwashitege ate wafuka sukari wadala chitege msaji amtura hata wa bulijo leo unya mtu ya garage wetu beti nambozi sasa bami ya mani nga unaba ajafuka ila bachireke leo la mtu ya garage wini kita tasa banga samwero kebo bani ila nungeza kwa itasawa kunyika ya mungeza kumundo na ya muganda itasawa kunyika ya itasawa kunyika muganda kwa wajita nyika chikuwe cha yonda ye ya ni atasukula tupepea ningo mwana mwala ngo mundu chito muwendo tuwebomu subiwa kufuna sete mbasajia azo wa ita mbasajia tina wasingo mungi wa nyoba ini mitawanaji yawe isogo reserve before wawo chitege ila katena labu ya daichari mutimagwe awa yechawa aitu kula lafunga tucha alibatezi wanga na chivake mitawane yu tunamuafika 90% mtu yafu nye kwa hati break ayo wakila mulabu katakilo funa lafunga mchua mkazo woku wasa kumo nizinga za fada udumite za lafu matuki za mkono ni msaji wa mfumba inu mchana sabi ya bibira wa mfumba kwa Afrika yes abawala nambu mwagendele zenyo msaji ya msanga nesimbi echo nchiwa gamba nyo si chibi okuno nyomutu aina huko emunayi tomanya background ye na nsonga lwaki aludewo nga tawasa namu abantu ab'ensimbi beyisa mu mpisa sijja kwogera yes anti ye teyeguya bw'ogenda balaba yayana yokola ki okuyingirawo kyobola nti bajoga bakuba bavuma bamanyira ba kugamba tibabala magezi nile sekida mchitu cha kuba because mnyula mbo mtu unafu baina baina ndo za nti after all nze muwabuli chimu echo kuitaina chansinga ni wagenda pala bakola chi bacha jia kati yembelezo ze bawangaliza mu bantu babo echo kwa nti bagamba wala kwa wendo mtu ugukule na imukole na ye mitu vyo kubamba na atena wala ama ka wako saanze kalina Allah maswali yoizo ugukule njusa so yembeda akimusoka ya gamba yejusa alunakuru ya genda na afundira mbuga mchi natawawe so yembele mahadi jumbe umesonge utuwe na tufa chuko cha yunga ugami nti wetu kiliko nti ya wabola wakulina bichi chili very hard ya wabola wabola kwa social media ya matu ina wakitha wakitha na maso nyue biyama wala msaji ya wafu saita aga bichi nyani diamani ya kula bichi ya mikula nao wakandenda mwoku chuka zina wakamba chimchimu ngetunda marayo nti tono nyamwa kwa sembayo aha neno nyo mtu aina future ugumlaba past jari mwenye sababu mtu nga ingiza sente nga sika kuzo mwavu nenga ataina future yes wono mwavu ina vision so vitu bibili aiga tunda waka tunda tunda yewa bachala amagezi identifying omusaji wa future na chi neje asiba ina ko fan baina lavo yaddala mujamu tereza omutereza gomuzali sibuza chama hadi